Kwa jina naitwa Angel Sanga, natokea G-Spot. Kama mnavyoona, nimefika eneo la tukio kwa kushuhudia ajali iliyotokea magari kugongana, na pia imesababisha ajali kubwa ya watu wengine wamepoteza maisha na wengine pia ni majeruhi. Samani dada, unaweza kunieleza ilikuwaje au uliona tukio hili linavyoanza, ilikuwa kuwaje mpaka ajali? Peleka gari kituoni, twende ukaongee kituoni. Wadogo zako wamegonga, ona wamejaza watu, ila wakikwepa wanamfuata mtu, ona wamegonga. Hebu niambie kitu itakachonifanya nitumie utu. Kwanza sijui utasema nini nipate kukuelewa. Kwanza dereva ana leseni mbaya zaidi ya meleo, na hapa kuna cha kubageni, tunazidi kuchelewa. Na matairi yote kipara, siwezi kukuelewa. Kwanza peleka gari kituoni, peleka gari kituoni, peleka gari kituoni, twende ukaongee kituoni. Kwanza tushukuru Mungu, wengine wanapumua. Gari liwaka moto ila wakuungua. Kwenye gari waliweka mziki mkubwa kama wako disco. Ajali kaua mdogo wako na dereva, ukapona mchepuko. Kwa vile wendo mwenye gari na sisi twakusu pingu, na unaweza ukaozea Segerea. Ona dada wa watu kapoteza kumbu kumbu, au siona na wachekea. Tatiza kwenye gari walizidisha ujana, pombe sigara bangi zilijia kila kona. Dereva yuko tungi atakona jayona, dereva na pombe vimepishana kama Manala na Lushaina. Peleka gari kituoni, peleka gari kituoni, peleka gari kituoni, twende ukaongee kituoni. Twende ukaongee kituoni.